So ukitaka kuconnect Bluetooth ya iPhone pamoja na Android yoyote au Samsung, hii ni Samsung. Unachotakiwa kufanya, nenda kwenye settings, then njoo hapa kwenye Bluetooth na uiwashe. Ukishaiwasha, nenda kwenye Android yako, then nenda kwenye connections. Inaweza ikawa tofauti kwenye Android nyingine, kwa hiyo tafuta sehemu ambapo Bluetooth ipo, then njoo kwenye Bluetooth na yenyewe uiwashe pia. Kama unavyoona, hii ni Galaxy Tab A ambayo ndio hii tablet, na hii vedasto iliyoko hapa ndio hii iPhone. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, either ubonyeze hapa kwenye iPhone au ubonyeze kwenye Samsung, zote tu zitafanya kazi. Then uta allow, nimebonyeza kwenye iPhone, kwa hiyo uta allow kwenye Samsung. Huko kwenye iPhone inaonyesha connected, lakini kwenye Samsung inaonyesha couldn't connect. Kwa hiyo bonyeza tu tena, then unaona tayari ipo connected. Kwa hiyo ndio hivyo tu.